Halo watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unaye like, unaye share na kucomment. Na leo nimekuandalia video ambayo tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia smartphone au inaweza ikawa ni tablet kama TV. Ili uweze kuona channel zote zinazoendelea katika king'amuzi chako cha Azam, kiwe cha DSTV au StarTime. Inategemea na king'amuzi chochote ambacho wewe unatumia. Na video hii ni mahususi sana kwa wale ambao hawana TV lakini wana tablet au smartphone, au muda mwingine inaweza ikawa ni emergency, labda TV imepata shida na tayari una king'amuzi na unahitaji kuendelea na vipindi vyako kama kawaida. Unaweza kutumia mbinu hii kuweza kuendelea kuenjoy vipindi vinavyoendelea katika king'amuzi chako. Pia inaweza ikatumika mbinu hii kwa wale ambao wana set dishi, especially katika mafundi, wale ambao watumii satellite finder. Unaweza kutumia njia hii nyepesi kabisa, badala ya kutoa TV nje, basi ukaweza kuunganisha na simu, ukaweza kuona signal na ukaweza kuliset dishi lako bila wasiwasi. Na huu ni mwendelezo tu wa matumizi ya video capture, ambapo video iliyotangulia tuliangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatumia video capture kuweza kudisplay king'amuzi au channel za king'amuzi chochote kwenye kompyuta yako, iwe ni laptop au desktop. Na tuliweza kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukatumia mbadala wa TV. Kama hatuna TV, tukaweza kutumia laptop au tukatumia desktop kuweza kuendelea kufurahia huduma za king'amuzi chako. So leo nimekuja na jinsi ambavyo unaweza ukakosa vyote, ukakosa TV, ukakosa laptop, lakini ukawa na simu yako na ukaweza kuenjoy bado kuweza kuangalia channel zinazoruka katika king'amuzi chako. Inaweza ikawa ni Azam, inaweza ikawa ni DSTV, inaweza ikawa ni StarTime au king'amuzi cha aina yoyote kile ambacho unakitumia. So kwa njia hii inaweza ukaweza kuangalia bila tatizo lolote channel zinazoonekana kwenye king'amuzi chako. So kabla hatujaanza, naomba subscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza pindi tunapotoa video mpya. So awali ya yote tukaangalia vifaa vinavyohitajika katika kulifanikisha hili. So cha kwanza kabisa unahitaji uwe na smartphone yako. Inaweza ikawa ni simu ambayo unaitumia mkononi au inaweza ikawa ni tablet. Kwa wale ambao wana tablet ni nzuri zaidi, kwa sababu tablet kidogo ina kioo kipana na unaweza ukaangalia bila shida yoyote, ukaangalia picha katika upana kidogo. Kwa hiyo kama una tablet itakuwa vizuri zaidi, lakini katika mfano wangu mimi hapa nitaenda kuonesha kwa kutumia tu simu ya kawaida ambayo ni smartphone yangu hapa. So kifaa kingine ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni video capture. Na hii ndio video capture yetu ambayo tunaenda kuitumia katika zoezi hili. Na kama unavyokiona, upande mmoja kinachomekwa waya wa HDMI na upande wa pili ni USB ya kawaida, ni tundu la USB ya kawaida. Kwa hiyo hii ndio video capture yetu ambayo tunaenda kuitumia kuweza kuunganisha kati ya king'amuzi na simu yetu. Kifaa kingine unatakiwa uwe na micro USB OTG Pin adapter ambayo ni ya kike, ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuchomeka kwenye simu yako. Hakikisha kwamba kinaingiliana na kwenye simu yako, kinalingana na simu yako, kwa sababu kuna viko vya type C, lakini hichi ambacho nilichonacho hapa sio cha type C, ni cha kawaida kabisa, smartphone za kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uangalie simu yako inatumia hiyo OTG pin ya aina gani. Kwa hiyo hichi kwangu hapa kinaendana kabisa na simu yangu. Na kifaa kingine unahitaji uwe na HDMI cable. Hii ni waya ambao tunatumia sana kutransfer picha kutoka kwenye king'amuzi kwenda kwenye TV. Hii ni HDMI ambayo tunaitumia, ambayo utaichomeka kawaida kwenye king'amuzi chetu, na upande wa pili utachomeka kwenye video capture. Kifaa kingine ambacho tutahitajika kuwa nacho ni king'amuzi ambacho kimekamilika kabisa, kikiwa kina kebo yake ya power, kimechomekwa waya unaotoka kwenye dish na tunapata signal kama kawaida. Na kingine cha ziada ambao kinaweza ikawa ni cha sita ni USB female to male OTG. Hii ni waya ambao unaweza ka long form, yani unaweza ka urefusha. Ni waya ambao unaweza kuurefusha, na kawaida unakuwa na kichwa cha USB cha kiume na upande wa pili inakuwa ni port ya USB ya kike. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu ya kurefusha.
So kama tunahitaji labda kurefusha kidogo umbali mrefu, tunaweza kutumia waya wa USB female to male. Na mwisho kabisa utahitajika kuingia kwenye Play Store kwenye simu yako, na utaenda kuangalia app au kusearch. Unaweza kaandika pale USB camera, na hii ni app ambayo inapatikana kwenye Play Store. Utaangalia inaofanana na hii, kisha utaidownload. Kama unavyoona kwangu hapa mimi nishaidownload, na kwako itabidi uidownload kisha utajiinstall kwenye simu yako. Na hii ndio app ambayo inaenda kutuwezesha sisi kuweza kuonesha kile ambacho kinaendelea kwenye King'amuzi. Kwa hiyo tukishakuwa nayo hii, tutakapoenda kuchomeka tu simu yetu na King'amuzi, basi itarespondi, itatuuliza kama tunahitaji kurusha chochote kutoka kwenye King'amuzi, na tukibonyeza okay, basi kila kitu kinaonekana kama kinavyoonekana kwenye TV yako. Kwa hiyo hii ni app muhimu kabisa katika hivi vifaa 5 au 6, unahitaji hii app pia uwe nayo. Hichi ndio King'amuzi chetu, na hapa tutaenda kutumia tundu la HDMI. Hataenda kutumia hii video and audio cable kwa sababu tunaenda kutumia video capture ambayo ina support HDMI. Na hapa tutachomeka waya wa power kawaida, tutachomeka waya wa HDMI, na kisha tutachomeka waya wa dishi kwa ajili ya kuweza kukiwasha kisimbuzi chetu. Tutafunga fresh, then tunaenda kuwasha. Kama unavyoona hapo kimeshawaka, na hapa tunataka tuendelee na hatua inayofuata. Kwa hiyo baada ya kuwasha King'amuzi chako na umesha connect power, HDMI pamoja na dishi, kichwa cha pili cha HDMI tunaenda kukichomeka kwenye video capture yetu. Chomeka kwenye video capture yetu ya HDMI kama unavyoona hapo. Tutageuza na tutachomeka kama inavyoonekana hapa. So hakikisha kwamba umechomeka vizuri, na baada ya kuchomeka sawa, tunaenda kuchukua micro USB OTG Pin adapter ambayo tunaenda kuitumia kwenye simu yangu. Na hii ndo OTG yetu pin adapter ambayo tunaenda kuichomeka kwenye simu yetu, na pale niliposema kwamba hakikisha kwamba kinaingiliana, kwa hiyo tunaenda kukichomeka. Hakikisha umekichomeka vizuri. So tumeshachomeka hichi hapa kama unavyokiona. Kinachofuata sasa hivi ni kwenda kuchomeka video capture kwenye hili tundu la micro USB OTG Pin adapter ambayo ni ya kike. Na pale tunapoenda kuchomeka tu hivi, kutokana na kwamba tulisha download ile app ya USB camera, itaenda kurespond yenyewe. Hapo nitageuza ili kiweze kuingia. Na nimechomeka, umeona imerespondi. Hapo unachotakiwa kubonyeza ni okay. Baada ya kubonyeza okay, dhahiri shairi utaona kile kinachoonekana kwenye King'amuzi. Kile kinachoonekana kwenye King'amuzi basi kitaonekana hapa kwenye simu yako. Instead ya kutumia TV imeharibika na unahitaji kufuatilia vipindi vyako, King'amuzi kipo, umelipia kifurushi, basi unaweza kutumia njia hii rahisi kabisa kuweza kuendelea kuburudika na vipindi vyako pendwa. Na hapa unaweza save to eject, jinsi ya kuweza kuondoa video capture, kuondoa hizi pini. Kuna sehemu ambayo ukienda upande wa juu kulia kuna madoti matatu ambayo ukibonyeza pale zina setup nyingi sana ambazo zitakuwezesha kueject kwa usahihi. Kwa hiyo hapa tunataka tuende tukarefushe sasa, badala ya kutumia video capture hapa, na hapa unaweza kaona matumizi ya ile USB ya kike na kiume, kwamba tunaweza tukachomeka kwenye video capture tukairefusha, na kichwa cha kiume cha hii USB wire tunaenda kukichomeka kwenye simu yetu kama hivi. Kwa hiyo bila shaka video itaenda kuruka kama kawaida, hakuna ambacho utakuwa kimekwama. Kama unavyoona inadai, na utabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, utaona picha kinachoonekana kwenye King'amuzi ambacho kilistahili kuonekana kwenye TV, basi kinaonekana live kwenye simu yako.
Na kama unaona hapa tayari tumefanikiwa kuunganisha vizuri kabisa king'amuzi pamoja na simu. Tunaweza tukapata picha as if kwamba unaangalia kwenye TV kabisa. Kila kitu kinaonekana sawa. So jambo jingine la kuongezea katika hii application, ukibonyeza upande wa juu kulia kuna vidoti vitatu ambao ukibonyeza kuna sehemu ambao inakuonesha format ambao unaenda kuplay video. Kwa hakikisha utakapo-download mara ya kwanza itakuwa katika mfumo wa 1080 ambao ni HD zaidi. Sasa ikiwa katika mfumo huu kwenye simu yako inaweza isicheze. Kwa hiyo tutakiwa upunguze hadi kwenye video resolution ya chini kabisa ili iweze kuplay. Although kwamba ni ya chini lakini inakuwa HD. Yani ni ya chini lakini bado inakuwa inaonyesha clear kama hivi inavyoonekana. Hii ambayo resolution nimeitumia hapa ni ya 800 kwa 600 na tunaweza tukaona kwamba tunapata video ambayo ni HD. Haina chenga wala haina mchele, bado inaonekana katika hali fulani vya ubora kabisa. Nijaribu kuchagua zile resolution za juu ikawa ina dim, yani inadimua. Nikaona labda inaweza kutokana kwamba ni picha ni HD zaidi. King'amuzi kina transfer picha ambayo ni HD zaidi na simu yangu imeshindwa ku display ile video ambayo ni HD kama inavyotoka kwenye king'amuzi. That's why nikaamua kuishusha resolution na kuweza kuweka kwenye 800 kwa 600. Na kama hapa unavyoona tunaweza tukafanya chochote, hata ikiwa ni kwenye remote tukabadilisha channel. Pia tunaweza tukaenda kwenye sehemu ya kuangalia signal. Nilisema kwamba unaweza kutumia njia hii kwa yule ambaye anafunga dish, labda na TV labda ameifunga ukutani na anaona disturbance, kuweza kuihamisha. Akiwa na vifaa hivi basi anaweza akafanya hivi kuweza kuangalia au kuset dish akiwa anaangalia signal kwenye simu yake kama tunavyofanya hapa. Na kitu ambacho nime-experience katika hii program ni kwamba pale unapobadilisha channel sauti inakuwa inapotea. So kama unataka urudishe channel basi utaenda kwenye vidoti vitatu pale juu upande wa kulia, utashuka kwenye audio format, utabonyeza pale kisha utabonyeza okay na sauti itakuwa inarudi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo pale ambapo unakuwa upati sauti. Kwa hiyo utaongeza sauti kwenye simu yako, lakini pia unaweza kuongeza sauti kwenye king'amuzi. Mpaka hapa hatuna la ziada, na mimi utakuwa umejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapa basi usiache kusubscribe channel yetu. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata video pale ambapo tuna upload. Kama kuna jambo hujaelewa na ungependa kujua zaidi au na ushauri, maswali, basi tuachie kwenye comment box na tutaweza kufanyia kazi. Pia waweza kututafuta kwenye WhatsApp number kama inavyoonekana hapa chini ya video hii. Na kwenye description nimeattach link ya WhatsApp channel yangu ambao unaweza ukanicheki pia kule. Kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza yanayohusiana na mambo ya teknolojia. So hadi wakati mwingine, kwaheri.